إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, ilikuwa ni kawaida ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kutumia fursa ya kuwapa nasaha masohaba zake katika mambo muhimu yanayohusu dini yao. Na katika khutba ya leo ya Aljuma tutazungumzia moja miongoni mwa nasaha muhimu alizozitoa mtume sallallahu alayhi wa sallam kumpa sahaba wake Muadh ibn Jabal رضي الله عنه نصائح hizo zilimsaidia Muadh ibn Jabal katika maisha yake, lakini hivyo hivyo zinatarajiwa zitusaidie sisi kama Waislamu katika maisha yetu ya kila siku. Ni nasaha muhimu ambayo inampasa kila Muislamu aweze kuhifadhi hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya kifua chake, kwa sababu hadithi hiyo na nasaha hizo zimebeba Uislamu wote. Kwa katika dakika chache inshallah za khutba ya Jumaa tutagusia nasaha hiyo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Muadh ibn Jabal. Katika hadithi iliyopokewa na Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu anasema siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwendea Muadh ibn Jabal akamshika mkono na akamwambia ya Muadh wallahi inni la uhibbuk, ewe Muadh na apa kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi ninakupenda. Jaribu kuvuta picha ya huyu sahaba mdogo mwenye umri wa miaka 19-20 ambaye ameshikwa mkono na Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu utangulizi wa maneno yake anamwambia wallahi inni la uhibbuk, na apa kwa Mwenyezi Mungu mimi nakupenda ewe Muadh. Wa uhusika ya Muadh, na nakuhusia ewe Muadh, shika maneno haya. Subhanallah, mwalimu wa walimu anatufundisha jinsi gani ya kuishi na vijana, jinsi gani ya kuwanasihi vijana, jinsi gani ya kuwajenga vijana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anampa nasaha Muadh, kijana wa miaka 19-20. Lakini kabla hajaanza kumpa nasaha anamthibitishia mapenzi yake kwake na kwamba yale atakayeyaongea ni anakusudia kumjenga kama kijana wa Kiislamu. Ya Muadh ittaqillaha haithuma kunt, ewe Muadh mche Allah subhanahu wa ta'ala popote utakapokuwepo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na ukifanya kosa fuatiliza kosa uliolifanya kwa kufanya jema, lile kosa litafutwa na jema ulilolifanya. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ishi na watu, ingiliana na watu, taamiliana na watu wanaokuzunguka kwa maadili yaliokuwa mazuri. Subhanallah, ndugu zangu Waislamu, huu ndio usia
ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpa Muadh. Maulama wanasema ndani ya usia huu Mtume sallallahu alayhi wasallam amekusanya misingi mitatu muhimu ya dini tukufu ya Kiislamu. Haki tatu muhimu kila Muislamu anatakiwa azifahamu. Haki ya kwanza ni haki ya Muislamu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haki ya pili ni haki ya Muislamu kwa nafsi yake. Na haki ya tatu ni haki ya Muislamu kwa jamii, majirani, ndugu wanaomzunguka, anaofanya nao kazi, anaoishi nao, haki zao ni zipi? Usia mmoja mfupi wenye maneno machache lakini umebeba maana nzito ya haki ambazo Muislamu anatakiwa kuishi nazo katika ulimwengu huu. Huu ndio usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Muadh ibn Jabal, lakini ndio usia ambaye Muadh ibn Jabal ameupokea na akatuletea kwetu sisi kama mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mwanachuoni Ibn Hajar al-Haythami rahimahullahu anasema hadha al-hadith, hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jami'un lisair ahkamu sharia, imekusanya hukumu zote za sharia, fahuwa kullu al-islam, hadithi hii ndio Uislamu wote. Ukitaka kujua Uislamu, hadithi hii pekee yake inakutosha kutokana na umuhimu wa maneno yaliomo humu ndani. Usia unasema ittaqillaha haithuma kunt, ewe Muadh, muogope Allah subhanahu wa ta'ala popote ulipo. Ittaqillah, taqwa huwa alkhawfu min Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumuogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na mtu ambaye ndani ya moyo wake kuna hofu, kila ambalo anataka kulifanya au amelifanya anajiuliza limepokelewaje na Allah subhanahu wa ta'ala, je, hili ambalo nakusudia kulifanya litapokelewaje na Allah subhanahu wa ta'ala, akawa na hofu, hana uhakika, anamuogopa Mwenyezi Mungu katika yale ambayo anayafanya, mtu wa aina hii ndio huyo ambaye ametajwa hapa kwamba ittaqillaha haithuma kunt, mche Mwenyezi Mungu popote pale ulipo. Na katika hadithi ya Abi Huraira anasema, Abi Huraira amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu anasema wa izzati, na apa kwa utukufu wangu, la ajma' ala 'abdi khawfaini, siwezi kumkusanyia mja wangu hofu mbili, wa amnaini, na siwezi kumkusanyia mja wangu amani mbili. In khafani fi dunya, mja wangu akiwa ni mtu ananiogopa duniani, amantuhu yawm al-qiyama, nitampa amani siku ya kiyama. Wa idha amanni fi dunya, lakini mja wangu akinichukulia poa duniani, akaona huyu Mungu atanifanya nini, asiniogope, akaniona ni wa kawaida kawaida, akhaftuhu yawm al-qiyama, nitamtisha sana siku ya kiyama. Kwa ndugu zangu Waislamu, kuishi na hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni dalili kwamba Mwenyezi Mungu atakuja kukupa amani siku ya kiyama. Huwezi kuishi na hofu duniani halafu tena ukawa na hofu akhera, haiwezekani, kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithu al-Qudsi. Hofu ya Mwenyezi Mungu, ndugu zangu Waislamu, inakuja kwa kujitathmini, kwa kujifikiria, kwa kujipima, kwa kufikiria matendo yako unayafanya, kwa kuangalia neema za Mwenyezi Mungu alizokupa, kwa kuangalia fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala juu yako, halafu ukaangalia wewe unamrudishia nini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hofu ya Mwenyezi Mungu inakuja kwa kujitathmini, kujipima na kujifikiria. Na ndio maana salafu salih waliotangulia walikuwa ni watu wenye kutokwa sana na machozi wanapofikiria kesho watasimama vipi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huwezi kutokwa na machozi mpaka ujifikirishe, uingize katika
kichwa chako scenario ya kitakachotokea ukiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maasi haya unayoyafanya utasema nini? Salafu walikuwa wanakosa hoja na mwisho wao macho yanatoa machozi kwa sababu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yaliju nara, kamwe hatoingia motoni, mambaka min khashyati llah, yule ambaye atalia sio kwa ajili nyingine, kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kumfikiria Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kufikiria matendo yake anayofanya sasa hivi atajitetea vipi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anaelia kwa ajili hii, la yadkhulu nara, haingii motoni, hatta yauda laban fi dharra, mpaka maziwa yarudi katika chuchu, kitu ambacho ni mustahili. Ni wangapi tunalia kwa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala? Ukiwa peke yako ukajifikiria, unasoma Qur'ani, unaomba dua, unajiangalia jinsi utakavyokuwa mbele ya Allah, ukaona tu machozi ya moto yanakotoka, ni wangapi miongoni mwetu? Bali nyoyo zetu zimekuwa ngumu kama mawe. Bali bilaks, wallahi watu wanalia kuhusu mpira mpaka anabembelezwa, watu wanamtafutia na tishu, wanamfuta na machozi na wanambeba, timu yake imefungwa. Lakini mtu aina hii hajawahi kutokwa na chozi kwa kukumbuka akhera, na atasema nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ametanguliza nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ni dalili ya kwamba tuko mbali na khaufu na khashia ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Islam, ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu, haithuma kunt, popote pale ulipo. Ucha Mungu ndugu zangu wa Islam hauchagui eneo, umri, cheo, hali ya kifedha, la hasha. Kumcha Mwenyezi Mungu ni popote kwa wakati wowote. Lakini baadhi yetu tunamcha Mwenyezi Mungu kwa misimu. Umepatwa na matatizo, mambo kazini haendi vizuri, biashara hazijakaa vizuri, familia haijakaa vizuri, hali ya kiuchumi imeanguka, pale unakuwa mcha Mungu kweli kweli. Swala zikupiti, adhkari kwa wingi, sunna kwa wingi, sio vibaya. Mtu anapata na matatizo, fafiru ila Allah, kimbilieni Mwenyezi Mungu. Lakini sasa yakitatuliwa matatizo yako, fafiru min Allah, unakimbia kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sasa unakwenda duniani. Hapo ndo tunamzungumzia mtu wa aina hii ambaye ucha Mungu wake unategemeana na hali na maslahi, anamwabudu Mwenyezi Mungu kwa maslahi. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin, kuna watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwa maslahi katikati ya kamba, akinipa asiponipa. Hii haitakiwi na wala sio ucha Mungu. Haithuma kunt, ukiwa na hali nzuri, ukiwa mgonjwa, ukiwa na dhiki, ukiwa na faraja, sehemu zote unatakiwa umche Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa mbele za watu, ukiwa peke yako, Allah anakuona. Haithuma kunt, popote pale utakapokuwepo. Na Mwenyezi Mungu anasema, inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, Mwenyezi Mungu hafichikani na kitu chochote. Hii ni imani ya Muislamu. Kwa hiyo kama unamcha Mwenyezi Mungu kwa siri, kwa dhahiri, lakini kwa siri unamfanyia maasi, elewa kwamba hapa umekanusha aya ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anasema hafichikani na jambo lolote. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, hayawi maongezi ya watu watatu wanayoongea kwa siri isipokuwa Allah ni wanne wao, anasikia na anaona. Kwa kumcha Mwenyezi Mungu ni sehemu yoyote na wakati wote. Ndugu zangu wa Islam, hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya nasaha za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Muadh. Ittaqillaha haithuma kunt, mche Mwenyezi Mungu popote pale ulipo. Tumeshaelewa nini maana ya takwa, na sehemu yote ulipo tumeshaelewa ni sehemu ya kwanza ya usia. Sehemu ya pili, watbi'i sayyi'atal hasana tamhuha,
fuatiliza jema baada ya kufanya ovu, lile jema litafuta ovu ulilofanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelewa sahaba wake anayempa usia ni kijana, anaelewa sahaba wake anayempa usia ni binadamu, anaelewa kwamba ni lazima atafanya makosa kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye hafanyi makosa. Lakini anampa solution, njia na ufumbuzi, anapofanya makosa afanye nini? Watbi' sayyi'a, fuatiliza katika baya utakalolifanya. Alhasanata, jema. Tamhuha, hili jema litafuta lile ovu ambalo umelifanya. Ndugu zangu wa Islam, katika hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kijana mmoja wa kisahaba akiwa jangwani peke yake, ghafla akakutana na binti jangwani anachunga mifugo, na wanapokuwa wako wawili, mwanamume na mwanamke, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shetani ni watatu wao. Kijana akaona si ndio nafasi yenyewe, tuko peke yetu. Akaanza kumdanganya yule binti, kumlaghai, na hatimaye akaanza kufanya utangulizi wa yale mambo yote ambayo yanafanywa katika tendo la ndoa. Lakini kabla hajafika katika kufanya maasi, akakumbuka kwamba hapa hatuko wawili, bali Allah subhanahu wa ta'ala anatuona. Akashtuka na akaacha, baada ya kuwa ameshapiga hatua kadhaa kuliendea tendo lile ambalo sio jema. Akaona atafanya nini? Tayari ameshafanya makosa. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaingia msikitini. Akapita mpaka mbele alipokaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ya Rasulullah, halaktu. E Mtume wa Mwenyezi Mungu, nimeangamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, umefanya nini? Akamuelezea scenario yote aliyoifanya mpaka alipofikia na mpaka aliposhtuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainamisha macho yake chini. Umar ibn al-Khattab akamwambia, usikutia hadha, nyamaza. Laqad sataraka Allah, Mwenyezi Mungu amekustiri, unakuja kuhadithia aibu zako hapa za nini? Yule kijana hakumsikiliza Umar ibn al-Khattab. Bado akamsitizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, laqad tanawaltu mraa. E Mtume wa Mwenyezi Mungu, nimemfanyia makosa mwanamke. Sijazini, nimemfanyia makosa, nimefanya makosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameinamia chini. Yule kijana karudia mara ya tatu, ya Rasulullah, laqad tanawaltu mraa. Mtume hamjibu. Na msikiti mzima umenyamaza. Faqama wa kharaj. Akasimama akatoka zake, kaona halaktu, nimeangamia kweli. Maana alikuja kumwambia Rasulullah, halaktu, nimeangamia. Mtume alikuwa kumwambia, la, hujaangamia. Lakini hajamjibu na hamuangalii usoni. Akasimama akasema, nimeangamia. Wakati ametoka nje, Ibn Mas'ud anasema wakaona hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imebadilika ghafla. Anatetemeka, anatokwa na jasho. Na ghafla alipoinuka akamwambia, aina shab, yuko wapi kijana aliyokuwa akiuliza? Kulna kharaja ya Rasulullah, tukasema ameshaondoka zake Mtume wa Mwenyezi Mungu. Akasimama mwenyewe akatoka nje ya msikiti, akaanza kumuita yule kijana, na yule kijana akarudi, haelewi anaitiwa nini. Maana yake anaweza kapigwa mawe, hajui ni adhabu. Subhanallah, ameingia mpaka msikitini, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ewe kijana, zimeteremka aya za utatuzi wa tatizo lako. Mwenyezi Mungu anasema, wa aqimis sala tarafain nahar, simamisha swala za mchana zote, fajiri, adhuhuri, al-asr, wa zulfan min al-layl, na simamisha swala za usiku. Innal hasanati yudhhibna sayiat, mambo mema unayofanya kwenye hizi swala
yanaondosha makosa na madhambi uliyoyafanya. Dhalika dhikra lidhakirin. Huo ndio ukumbusho kwa watu wenye kutaka kukumbushwa. Subhanallah. Unataka utatuzi wa tatizo lako, umefanya makosa. Simamisha swala za mchana, simamisha swala za usiku. Mambo mazuri unayoyafanya katika swala na dua na ibada yatafuta madhambi haya uliyoyafanya. Kijana akafurahi. Lakini maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, alahu khas hadhihi alaya, hii aya iliyoteremka hii inamhusu huyu tu jamaa au hata sisi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bal lakum jami'an, hii aya inawahusu Waislamu wote. Kwa nini maswahaba hao waliuliza vile? Kwa sababu ndani yao wako waliofanya vile na zaidi, lakini walijistiri wenyewe. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatoa muongozo. Mtume anasema, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, fuatiliza jema unapofanya makosa. Nani ni humu msikitini ambaye afanyi makosa? Hamna. Kama yupo tumpeleke akawe malaika. Sio mwenzetu huyo. Ukiwa wewe ni mwanadamu ni lazima ufanye makosa. Makubwa, madogo tunafanya. Lakini wangapi ambao tunafuatiliza makosa kwa mema? Hapa ndo kuna mtihani. Hayafutiki haya. Wewe huwezi kujizuia mchana kuto usiangalie vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviharamisha. Hakuna mtu anaweza kufanya hicho kitu. Haiwezekani katika mazingira tulionayo sisi. Mtaani, barabarani, kwenye daladala, kwenye vibasi, si kwenye nini, kwenye simu yako ya mkononi. Sawa? Unaangalia, unapita mara unarudi nyuma, unaangalia mara mbili mbili, astaghfirullah, astaghfirullah. Lakini ushaangalia mara mbili, mara tatu. Wewe unataka kumchezea Mwenyezi Mungu? Eh? Anajua kabisa huyo jamaa kaangalia. Toka katoe sadaka, shekhe. Sawa eh? Kutabaki mtu ana shida duniani kweli kama kila mtu katika kosa lake badala yake anatoa sadaka anafanya jambo la kheri? Kutabakia. Simama swali sunna. Unganisha undugu. Kwa nini? Ee Mwenyezi Mungu nisamee makosa niliyofanya. Mimi ni binadamu. Nafanya haya mema iwe hoja mbele yako. Watbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Fuatiliza makosa ulilofanya kwa kufanya mema. Ni nasaha ambazo Muadh ibn Jabal alizifanyia kazi katika maisha yake. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu ni msamehefu na yeye anasema, inni la ghaffaru, mimi ni mwenye kusamehe sana. Ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inni la ghaffaru, mimi ni mwenye kusamehe sana. Kwa yupi? Liman taba, kwa atakayerudi kwangu. Wa amana, na akaniamini. Wa amila salihan, kisha akafanya mambo mazuri, mambo mema. Thumma tada, kisha akawa na msimamo katika yale anayoyafanya. Huyu nitamsamehe. Kwa hii ni haki ya Muislamu kwa nafsi yake. Haki ya mwanzo ilikuwa ni ya Muislamu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumcha Mwenyezi Mungu. Haki ya pili ni haki ya nafsi yako, kuitendea wema nafsi yako, kutubia kwa Mwenyezi Mungu, ukithirisha kufanya mambo ya kheri ili yaweze kufuta yale mambo ambayo umeyafanya. Ndugu zangu, shetani ana tabia ya kukatisha tamaa. Na maswali kama hayo tunayapata mengi sana. Utakuta shetani ana mtu anauliza na sana, shekhe, mimi naona taibu kuingia msikitini. Kwa nini? Madhambi niliyoyafanya makubwa sana. Sasa nitakwenda kuswali kama vile na uchafua na unajisi msikiti. Lakini hizi ni mbinu za shetani kuweka mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote, amesema mwenyewe kwenye Qur'ani. Madhambi yote Mwenyezi Mungu anayasamehe. Anachotaka ni ukweli wako tu, ikhlasi yako, kuwa na msimamo. Na anajua kwamba wewe ni dhaifu. Kwa shetani asikatishe tamaa katika madhambi tunayoyafanya, tukaona hatuwezi kufanya ibada. Hatuwezi kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala vile inavyotakikana. Sehemu ya tatu, ndugu zangu, ya mwisho, wa khaliqun nasa bi khuluqin hasan. Naishi na watu kwa tabia njema. Na hii ni sehemu muhimu sana katika nasaha hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kilele cha Uislamu wa mja hakionekani katika ibada zake, bali kinaonekana katika muamala, anaishi vipi na wenzake. Hapa ndo kilele cha maadili ya Muislamu.
Na katika mambo ambayo yanaoingiza watu wengi peponi sio ibada ni husnul khuluq, ni tabia njema. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema akthar ma yudkhilul janna, kitu ambacho kitawaingiza watu sana peponi, takwa Allah wa husnul khuluq, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na mtu kujipamba na tabia njema. Na hadithi nyingine inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min shay'in fil mizani athqalu min husni al-khuluq, hakuna kitu kitachokuwa kina uzito mkubwa katika mizani ya mja siku ya kiyama kuliko mtu kuwa na tabia njema, kuishi na watu vema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akmalul mu'minina imanan ahsanukum khuluqan, muislamu aliyokamilika katika imani zake ni yule mwenye tabia nzuri miongoni mwenu. Na akasema katika hadithi nyingine, inna min ahabbikum ilayya, hakika katika wale watu ninaowapenda sana, wa aqrabukum minni majlisan, na ambao watakaa na mimi siku ya kiyama karibu sana na mimi, ahasinukum akhlaqan, ni wale wenye maadili na tabia zilizokuwa nzuri baina yenu. Na maadili mazuri ni muamala baina yako wewe na wanaokuzunguka. Ukitaka kujua tabia zako, angalia wanasemaje wanaokuzunguka, ndio watakayekupa shahada. Wewe mwenyewe hujui tabia zako. Ukiona wanaokuzunguka wanakulalamikia kuhusiana na maadili yako na tasarufati zako, anza kujiweka vizuri, kwa sababu ni kosa kubwa kwa Muislamu kuwa na su'ul khuluq, kuwa na tabia iliyokuwa mbaya. Na kilele cha tabia mbaya, ndugu zangu, ni kauli. Kilele cha tabia mbaya ni kauli. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa qul li ibadi, ewe mtume waambie waja wangu, yaqulu allati hiya ahsan, waseme yale maneno yaliyokuwa mazuri. Inna shaitana yanzaghu bainahum, hakika shaitani anawachonganisha baina yao. Inna shaitana kana lil insana aduwan mubina, hakika shaitani amekuwa kwa mwanadamu ni adui aliyokuwa dhahir. Kupitia ndimi zetu, vinywa wetu, maneno yetu, shaitani anaingia kutuchonganisha. Na tabia mbaya inadhihiri katika maneno mara nyingi sana, mtu huwezi kumuelewa mpaka afungue mdomo wake ndio utajua huyu ni mtu wa aina gani. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waqulu linnasi husna, ongeeni na watu kwa lugha iliyokuwa nzuri. Kwa ndugu zangu Waislamu, hii ni nasaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyompa Muadh ibn Jabal, na ndiyo ametupa sisi ya haki tatu za msingi. Haki ya kwanza ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, ittaqillaha haithuma kunt, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Haki ya pili ni haki ya nafsi zetu, waatbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, fuatiliza jema unapofanya kosa, lile jema litafuta lile kosa uliolifanya. Na haki ya tatu ni haki yetu sisi katika jamii tunayoishi, tuishi na watu kwa tabia na maadili yaliokuwa mazuri. Wa khaliqin nasa, tena akasema ishi na watu, sio ishi na Waislamu, ishi na watu bila kujali dini zao, bila kujali rangi zao, bila kujali mataifa yao. Muda wa kudumu ni wanadamu wenzako, ishi nao kwa wema. Hii ni haki ya tatu ambayo ni haki ya Muislamu kwa wale wanaomzunguka. Hii ni nasaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie nasaha hizi ziweze kuingia katika matendo yetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wala aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy. Ya ayyuhal ladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.